Katika jina la Yesu Kristo, litukuzwe jina lako, maana hakuna Mungu kama wewe. Wewe ndio uliotupa siku ya baraka ya leo, kukaa katika uwepo huu, kuyasikia mausia yako, na kuweza kulijua na kulitafakari neno lako, katika neema ambayo Kristo ametupatia. Tunafurahia kwamba Mungu umetupa nafasi ya kuweza kufundisha, kuhubiri na kuyanena maneno yako matukufu yaliyotukuka sana, katika kila eneo la kimaisha ya kimwili na maisha ya kiroho. Nao umetukirimia kuweza kuyafahamu mambo ambayo ulimwengu haukuyafahamu, ambayo umeyafunua katika Kristo Yesu Mwokozi wetu. Roho wa Mungu, asante, maana wewe ndiye utusaidiaye kuyajua haya, na wewe ndiye uliye karibu nasi siku zote kutuingiza katika ile kweli, na ile kweli ndiyo inayotuweka huru. Roho Mtakatifu, asante kwa yule msikilizaji anayeenda kutufuatilia kwa njia mbalimbali za mitandao ya kijamii, kuwaongezee tena vipawa vya rohoni. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, tuseme wote amen. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Awali ya yote, ni washukuru wale wote wanaonifuatilia kwenye mitandao ya kijamii pamoja na television ya Joy Gospel TV. Mungu awabariki sana, na najua wakati huu tunakwenda kuzungumza na wewe kwenye kipindi hichi cha ukombozi katika Kristo, tunapata kuyajua mambo ambayo Mungu ametutendea katika Kristo Yesu. Popote pale ulipo, unaweza kanipigia simu kwa kunifuatilia vipindi vyangu, au kanifuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii ya YouTube channel yangu. Na ninakuepo kila wakati wa Ijumaa na Jumamosi, saa 10 jioni ya Jumamosi na saa 2 usiku ya Ijumaa. Mungu akubariki sana. Na pia niwashukuru wale wanaone support kwa sadaka zao kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe huu kwa kila upande ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Nimepata ujumbe mwingi kutoka Malawi, nimepata kusikia kutoka Uganda, nimesikiliza watu wengi wamenipigia kutoka pia Kenya. Kumaanisha kwamba television hii inasikika mpaka nje ya nchi. Mungu abariki sana kwa wale wanaonifuatilia, na usichoke kunifuatilia popote pale ulipo. Leo tena tunaenda kuzungumza habari za Kristo katika maisha yetu, vile alivyotufanya. Sema na mimi amen. Nataka tuangalie kitabu cha Yohana. Yohana sura ya tatu. Yohana Mtakatifu sura ya tatu. Kuna andiko ambalo limejificha zuri sana, ambalo inawezekana likatusaidia kuona umuhimu tulionao baada ya kumjua Yesu. Anasema Yohana tatu. Nianze na mstari kuanzia ule wa tatu. Yesu akajibu akamwambia, Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu akamwambia Nikodemo, amen amen nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usisajabu kwa kuwa nakwambia, hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui utokako unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa roho. Nikodemo akajibu akamwambia, awezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amin amin nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tuliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambia hapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye alishuka kutoka mbinguni, yani mwana wa Adamu.
Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma mstari sura ya kwanza mstari wa 12. Yohana hiyo hiyo sura ya kwanza na mstari wake wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Natamani eneo hili la ufahamu wetu upatikane kujua siri moja. Kuna waliozaliwa na mwili na kuna waliozaliwa na roho. Kuna waliozaliwa na Mungu na kuna waliozaliwa na watu. Na kuna walio uzao wa nyoka vile vile. Yaani kuna watu ambao Yesu aliwaita baba yenu ni nyoka au shetani. Ninyi ni uzao wa nyoka. Yohana Mbatizaji alishawahi kusema, nani aliyewaonya enyi uzao wa nyoka kuikimbia hukumu ya Mungu? Kuna watu wa aina hiyo, na kuna watu hapa ninawapata kwa mara ya kwanza, wanaitwa uzao wa Mungu. Hebu sema amen, amen. Na hawa uzao wa Mungu wanaandikiwa andiko hili, wanaambiwa wote waliompokea au walioamini jina lake, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ile eneo la kuitwa wana wa Mungu, Yesu akaliingiza katika maeneo mawili. Kilichozaliwa kwa roho ni roho, na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kwa hiyo kuna waliozaliwa katika roho, akawafananisha na upepo uvumao, unakotoka hujui na unakokwenda hujulikani. Mtu wa namna hiyo Yesu anamuita ni mtu aliyezaliwa Mungu. Hebu sema amen, amen. Kwa hiyo kwenye mtu aliyezaliwa kwenye eneo la kuwa na Mungu amemzaa, anafananishwa na upepo na uvuma. Kwamba kuna mtu anaweza akajulikana na kutoka na akajulikana na kukwenda. Lakini huyu aliyezaliwa na Mungu, sio rahisi mtu akamtambua kesho yake itakuwaje. Maana hajulikani anakotokea na hajulikani anapokwenda. Ni mtu ambaye duniani tutamwona, lakini hatuna mtu anaweza kubashiri maisha yake. Ni mtu ambaye hakuna mtu anaweza kayatengeneza maisha yake kwa kuyaharibu. Hakuna mtu anaweza akayatamkia maneno maisha ya mtu aliyezaliwa mara ya pili yakampata mabaya. Sema amen, amen. Ni mtu ambaye amezaliwa kwenye eneo linaloitwa kwenye Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 23. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Mtu huyu ana sifa ya kuzaliwa na Mungu katika namna ya kitofauti na wengine. Petro wa kwanza, fungua na mimi Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Biblia inamuita mtu huyu aliyezaliwa na Mungu amezaliwa kwa mbegu isiyo haribika. Biblia inasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyo haribika, kwa neno la Mungu lenye uzima. Sisi tuliozaliwa na Mungu, maandiko yanasema hatukuzaliwa kwa mbegu iharibikayo. Piga kelele, sema amen. Sema tena kwa sauti amen. Anasema tumezaliwa kwa mbegu isiyo haribika. Haleluya. Tumezaliwa kwa neno la Mungu. Na ukiangalia lile neno la Mungu kwenye kitabu cha Marko sura 4, utakuta ndio linaitwa mbegu. Mbegu. Neno la Mungu ni mbegu. Kwa hiyo mbegu iliyotuzaa sisi ni neno. Na ikiwa ni neno, anasema ni neno la Mungu. Lakini hiyo Petro ya kwanza, hiyo hiyo sura ya kwanza mstari ule wa 3, anasema hivi: na imidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili. Anasema Mungu ametuzaa. Sema amen, amen. Kuna jinsi ambavyo naona hapa ambayo Mungu atupe neema tusikie na tufahamu kwamba Mungu ametuzaa, Mungu amekuzaa. Wewe uliyemwamini Yesu sema amen.
ukiwa umezaliwa na Mungu, umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Na yule aliyezaliwa kwa roho anafananishwa na upepo uvumao. Unaweza ukasikia sauti ya huo upepo, lakini usijue unatokea wapi na wala usijue unapoelekea. Kadhalika mtu huyo, mwanadamu yoyote wa asili ya kishetani au aina yoyote ya mashetani, hawana uwezo wa kumtambua mtu aliyezaliwa na Mungu maisha yake yakoje. Piga makofi kwa Bwana Yesu, haleluya. Hii ni kusema nini? Ni kuzaliwa mara ya pili kunanitofautisha na wengine. Hii ni kusema nini? Kuzaliwa mara ya pili ni kunitofautisha na wale waliozaliwa na jinsi ya mwili au na jinsi ya kishetani. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tunapozaliwa na Mungu tunapewa jina lingine la tofauti na wao. Tunaitwaje? Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wanaitwa kiumbe kipya waliozaliwa na Mungu, waliokaa ndani ya Kristo, wanaitwa viumbe vipya, new creation. Mungu ameshatengeneza kizazi kingine. Kulikuwepo na kizazi kilichoona uharibifu kwa sababu ya dhambi, kuna kizazi kilichoona uharibifu kwa sababu ya laana, kwa sababu ya kuzaliwa katika familia zenye mifumo ya dhambi mbalimbali za laana zilizowashikilia. Wengine katika hao hawawezi kabisa kamwe, hata wakihubiriwa namna gani, kumkubali Yesu. Lakini sisi tuliozaliwa na Mungu tumeshaitwa viumbe vipya. Hebu sema mimi ni kiumbe kipya. Hebu chukua picha hii, haufananishwi na mwingine katika maandiko. Unaitwa kiumbe kipya. Ikiwa ni kiumbe kipya, anasema hapa, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nicodemus alishindwa kuelewa ile elimu, akaulizwa, wewe uliye mwalimu wa Israeli, huyaelewi haya? Akashangaa, yawezekanaje mtu akazaliwa tena mara ya pili? Kumbe kwa Mungu kila jambo linawezekana. Wote waliomwamini, wote waliompokea, wote waliomkiri Yesu ni mwokozi wa maisha yao, wameingia katika asilia nyingine, wameingia katika mfumo mwingine wa kuishi na kuweza kutembea hapa duniani. Piga kelele, sema hawataniweza. Kwa hiyo kwenye eneo la kuzaliwa mara ya pili lina asilia ya mbali sana. Kwenye eneo la kuingia kuwa mwana wa Mungu lina asilia ya mbali sana. Asilia yenyewe niangalie katika Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Fungo pamoja na mimi Warumi 8. Tuanze kuangalia wale waliozaliwa mara ya pili walikuwa watu wa aina gani. Tangu asili Biblia inasema aliwajua, mstari wa 29. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwanawake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Yani sisi tuliozaliwa mara ya pili tumechukuliwa kufananishwa na mfano wa Yesu. Piga makofi, sema amen, amen. Ili Yesu awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Sema pamoja na mimi, mimi ni mmoja wapo waliochaguliwa tangu asili. Unanipungia mkono namna hii kama unanisikiliza? Hebu nipungie mkono. Piga makofi mazuri kabisa. Pata picha hii. Aliyezaliwa kwa mwili ni mwili, aliyezaliwa kwa roho ni roho. Lakini yule aliyezaliwa wa kiroho leo, mtu aliyemwamini Yesu, anaandikiwa hivi katika mstari wa 29. Aliwajua tangu asili, aliwachagua tangu asili. Sema amen, amen. Hebu sema amen.
Alafu wafananishwe kwa mfano wa mwanawake Yesu, ili yeye Yesu awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Nilisema hivi, nilisema neno la Mungu ndilo lilotuzaa, tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Sema mbegu isiyoharibika. Ndugu zangu, niwaambie ukweli, sema amen. Yesu, maandiko yanasema hivi, hapo mwanzo palikuwapo na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno akafanyika mwili. Wow. Naye neno akawa mwili. Na hapa ninamuona Mungu, kabla baba yangu na mama yangu hawajajuana, Mungu alishanichagua. Kabla ukoo wenu hawajawahi kuwepo, Mungu alishakuchagua. Kabla familia ya babu yako haijatokea duniani, ukoo wa kwa Moleli, ukoo wa kwa Liza, ukoo wa nani, wewe ulishachaguliwa na Mungu. Hebu piga makofi, sema amen. Natamani Ukristo wa mtu anayeweza kuelewa upi ukweli kati ya waliomzaa kimwili na ukweli kati ya waliomzaa katika roho. Hebu pata picha hii, kilichozaliwa kwa mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Na Mungu amekuweka leo kuwa mmoja wapo katika familia yake. Anasema ili tufananishwe na mfano wa mwanae. Sema amen, amen. Na Yesu awe ni mzaliwa wa kwanza. Na wale aliowachagua tangu asili, mstari wa 30, aliowachagua tangu asili, anasema hivi, hao akawaita, na hao aliowaita, hao aliwahesabia haki. Na hao aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Hii ni kumaanisha mbegu ya Mungu iliyoko duniani, ambayo imetuzaa, ambayo leo sisi ni wana wa Mungu, ambao leo sisi tumezaliwa mara ya pili, ambao sisi leo tumezaliwa kwa roho, ambao sisi leo tumezaliwa sio kwa mbegu iharibikayo, ambayo leo sisi tumekuwa viumbe vipya. Anasema hivi, alipotuchagua alituita, sema amen, amen. Na sio kutuita tu, akatuhesabia haki. Na eneo hilo alipotuhesabia haki, akatutukuza, akatutukuza hapa duniani. Nataka nikwambie, hautaishi katika mfumo ambao ni wa mateso wala aibu. Mungu ameweka ndani yetu nguvu ya kutufanya sisi hapa duniani tusitembee kwenye aibu, bali tutembee kwenye utukufu wake. Piga kelele, sema amen. Hawa waliozaliwa mara ya pili, hawa waliozaliwa mara ya pili, nikawaangalie kwenye Marko sura ya 16. Hawa waliozaliwa mara ya pili ni watafute kwenye Marko sura yake ya 16. Biblia inasemaje? Inasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nianze mstari wa 14. Anasema, baadaye alionekana na wale 11 waliokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Akawaambia hivi, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie yule aliyezaliwa mara ya pili, anazaliwa kwa kuamini. Aliaminie, amwaminie Yesu, sema amen, amen. Wale wamwaminio wamepewa uwezo wa kufanyika wana. Amwaminie na kubatizwa ataokoka, asimwamini atahukumiwa. Na ishara hizi, anasema, zitafuatana na hao waaminio. Anaziweka neno lugha ishara, zitafuatana. Ishara ni alama, zitafuatana na wale waaminio. Anasema hivi, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hii ni moja ya ishara ya waaminio. Piga makofi mazuri kabisa. Walio muamini wanapewa
alama itakayoonekana kwao. Mimi sijui kama unayo alama hii, lakini natamani ujue kwamba unayo hii alama, kwamba Mungu ameweka katika maisha yako mamlaka, mamlaka, uwezo, nguvu. Anasema kwa jina langu mtatoa pepo, mtatoa pepo. Piga kelele, sema tutatoa pepo. Nataka uangalie vizuri ilo eneo, kwamba kwa jina la Yesu tunayo ishara, tuna mamlaka, tuna uwezo, tuna nguvu. Hiyo ni lugha ambayo haipo, haipo kwa watu wasiozaliwa mara ya pili. Angalia juu ya wanafunzi wa Yesu walipokuwa wametumwa wawili wawili. Angalia hiyo lugha. Anasema kwenye Luka ile sura ya 10 mstari wa 17. Luka 10:17 anasema hivi. Luka 10:17 anasema ndipo wale sabini waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Angalia, anaongea waliomwamini watakuwa na mamlaka kwa jina lake. Waliomwamini, waliozaliwa mara ya pili, waliozaliwa kwa mbegu isiyoharibika, watakuwa sio mitume na manabii peke yao, waliomwamini, waliozaliwa mara ya pili. Na ishara hizi zitafuatana na wale waamuaminio, wale walioamini, sema amen. Mimi ninayeamini, wewe unayeamini, tunayemsema Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Bwana, tunapomkiri yeye ni Mwokozi wa maisha yetu, tukazaliwa kwa neno lisiloharibika, kwa mbegu isiyoharibika. Anasema hivi, wakarudi kwa furaha. Wakarudi kwa furaha. Hebu sema furaha. Niliwahi kusema hivi, eneo hili halijawahi kuwepo tangu kuumbwa kwa dunia. Ndugu zangu, haijawahi tokea binadamu akajaribu kumwambia pepo sikia akasikia, au shetani akatii. Haijawahi kutokea tangu Adamu alipoanguka katika anguko la dhambi. Lakini baada ya Yesu kuja, mbegu ya Mungu ikaja duniani, ikatungwa, ikazaliwa katika tumbo la mwanamke bikira, ile mbegu ikafanyika mwili, ile mbegu ikatokea, neno akawa mwili, na sisi tukazaliwa kwa hiyo mbegu, sema amen. Na ile mbegu iliyotuzaa sio mbegu iharibikayo, hiyo mbegu nayo imerudi tena duniani, inafanya kazi ndani ya huo mwili wako, inatembea na wewe uliyeamini. Hiyo mbegu ambayo ni neno, ndilo ambalo shetani anaogopa, ndilo ambalo shetani anatii, ndilo mahali ambapo magonjwa yanasikia, yanaondoka, ndio mahali ambapo hata ukila kitu cha kufisha hakitakuweza kabisa. Haitakuweza. Mwangalie jirani yako, mwambie hakuna kitakachothubutu kushindana na wewe. Pata picha, furaha haijawahi tokea duniani kwa mwanadamu tangu anguko, lakini hawa waliokuja wanamwambia Yesu Bwana, Bwana, maana yake Adonai. Wale majini yaliokuwa yakikandamiza, yaliokuwa yanafunga watu kwenye uchumi, yaliokuwa yanafunga watu kwenye afya, yaliowafunga watu wanakufa wakiwa watoto, yanawafanya watu wasiwe na uwezo wa kumiliki, inawafanya watu wakae katika vifungo kutokujua kesho itakuwaje, maisha yao yatakuwaje, wale roho, wale mapepo, sasa yanatutii. Sasa yanatutii. Piga kelele, sema yanatutii. Sijui kama sauti zenu ziko sawa au ni mimi sijui siwasikii, lakini natamani wenye afya wanaojijua waliozaliwa mara ya pili wapige kelele, waseme lazima watii. Kwa nini? Sio kwa sababu unaniona nimevaa suruale, sio kwa sababu nina ngozi nyeupe, lakini ni kwa sababu ya lile neno lililonizaa. Sio kwa sababu nimezaliwa kabila fulani, kwa sababu ni mbegu iliyotokana na Mungu. Anisa, sijui kama unanielewa. Wewe haupo hapa kama mshirika, hauko hapa kama muumini wa kanisa hili. Uko hapa kama mwana wa Mungu. Na mbinguni uingii kama mshirika wa kanisa, unaingia kama mwana wa Mungu.
hatuingii mbinguni kwa alama za madhehebu tuliyotokea. Hizo dhehebu ni sehemu moja wapo za nyumba za kupanga. Unaweza ukaingia hapo au kesho ukatoka. Sio mahali pa majifuno. Wewe usijivunie nyumba ya kupanga. Dhehebu lako ni nyumba ya kupanga. Hata ukiondoka, mahakama haiwezi kukuambia umefanya kosa kuhama dini. Una uhuru wa kuondoka. Lakini katika wana wa Mungu hao ni tofauti. Hatukai katika eneo la kukamatishwa, la kufungwa, la kumilikiwa, la kushikiliwa na elimu za watu na mafundisho ya watu. Mwana akikuweka huru kwenye eneo hilo, unakuwa huru kweli kweli, kwa sababu wewe ni mbegu ya Mungu. Unaangalia mahali, kama unajua hapa Mungu anakaa, ndipo bali pako utajua tu. Maana wewe ni mbegu ya Mungu. Sema amen, amen, amen. Ni mimi napiga kelele sana au mnanisikiliza? Nione mikono wanaonisikia. Amen, amen. Kumbe wote mnanisikiliza. Anasema hivi, na wale waliporudi wakarudi kwa furaha. Na mimi nasema hivi, hata na wewe leo utatoka na hii furaha yako hapa. Haitaharibiwa tena hii furaha. Furaha ya kwamba maadui zako hawakuwezi tena, uchawi haukuwezi tena, majini hayakuwezi tena. Watakushikia na kukutii. Na neno kutii maana yake kukuheshimu, kukuogopa na kuwa submitted chini ya mamlaka yako. Haleluya. Hii ni kusema hakutakuwa na ndoto mbaya, hakutakuwa na kisukari mwilini, hakutakuwa na pressure, hakutakuwa na magonjwa yoyote ya mababu, hakutakuwa na roho zote za mababu, hakutakuwa na majini ya kwenu, hamna hiyo tena. Hawana uwezo tena, hawana mamlaka tena. Kilichozaliwa kwa roho ni roho, na kilicho Haleluya. Geuka jirani yako mwambie nimezaliwa kwa roho. Sema tena nimezaliwa kwa neno. Sema tena kwa mbegu isiyoharibika. Piga makelele sema mbegu isiyoharibika. Piga kelele sema mbegu isiyoharibika. Siko mbegu zinazoharibika, lakini wewe sio mbegu ya kuharibika. Wewe sio mbegu ya kuharibika. Wewe sio mbegu ya kuharibiwa na wachawi. Wewe sio mbegu ya kufa kwa ajali. Wewe sio mbegu ya kulezwa hospitali uwawe na magonjwa ya uchawi. No. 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 Agano la kale likasema watakuja kwa njia hii. Lakini saa ya kuondoka mbele yako wataondoka kwa njia saba. Ambiwa wanaondokaje, lakini niwaambia watakimbia mbele yako, watakimbia. Watakuja kwa njia moja na wakoondoka, wanaondoka wakikimbia. Piga kelele sema lazima wakimbie. Hatuko kwenye uongozi wa kidini wa kimadhehebu ili majini yatutese tuombewe. Hatuko kwenye eneo hilo ili tuweze tupata matatizo twende tuombewe. Yesu anasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, waliozaliwa mara ya pili. Kwa jina langu watatoa pepo. Mwambie mwenzako, mimi sio mteja wa maombezi na maombi. Nilishazaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita. Tazama yamekuwa mapya. Piga kelele sema yamekuwa mapya. Woo, yamekuwa mapya. Ongeza sauti yamekuwa mapya. Yes! Nakwambia ukweli, andiko linasema watakuja kwa njia hii. Lakini njia ya kutokea, sijui wataruka ukuta, sijui watatelezea wapi mtoni, sijui wataporomokea wapi kwenye makorongo. Watatafuta jinsi ya kupona, maana watakutana na kitu ambacho hawajawahi kutazamia. Watakutana na nguvu ambayo hawajawahi ona. Watakutana na mamlaka ambayo sio ya kawaida. Watakutana na uwezo usio wa kibinadamu. Piga kelele sema yeah! Yes!
mambo ya kurudishiwa nyota, wachieni watu wa nje. Sisi tumezaliwa mara ya pili. Roho anakaa ndani yetu, Baba anakaa ndani yetu, Mwana anakaa ndani yetu. Tumekuwa viumbe vipya. Viumbe vipya havina mtego wa kumtega. Viumbe vipya havisomewi nyota yao iko wapi. Viumbe vipya hawana minyororo iliyowafunga. Viumbe vipya hawana uganga wa kwao. Hawana uchawi wa mababu. Viumbe vipya ni viumbe vipya tu. Haijalishi. Haijalishi ni mwanamume, haijalishi ni mwanamke. Kiumbe kipya ni kiumbe kipya. Kilichozaliwa na Mungu ni kilichozaliwa. Hakikai kwenye kufungwa tena. Hakiko kwenye minyororo tena. Hamna nira juu yao tena. Piga kifua sema mimi ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita. Sema tena yamepita. Natoaga mfano, sisi hatufanyagi vita vya kushindana. Maandiko yalishatuambia sisi tumeshindana zaidi ya tumeshinda. Emongeza sauti zaidi ya tumeshinda. Zaidi ya tumeshinda. Nilitafakari neno kushinda, nikaligundua tuna zaidi ya kushinda. Linatokana na wakati mashindano yameandaliwa. Amen. Mashindano yameandaliwa. Sema amen, amen. Alafu kabla filimbi ijapigwa ya kuanza mashindano, inatangazwa tu kwamba fulani kashashinda kabla mashindano hajaanza. Sasa mimi na wewe ndivyo tulivyo. Hatuna mahali pa kushindana leo. Tayari Yesu alishamaliza Calvary pale. Alishafunga kazi pale. Alishamharibu yule aliyekuwa na nguvu za mauti pale. Alishafuta madeni yangu yote. Alishaniondolea dhambi zangu zote. Alishanisamehe makosa yangu yote. Alishaniponya magonjwa yangu yote. Alishanikomboa uhai wangu na kaburi. Alishanifuta jina langu kwenye kitabu cha mauti na kuzimu. Nimekuwa kiumbe kipya. On your marks, ile get set, kabla hajapigwa risasi ya pa go. Filimbi inapigwa, hamna mashindano tena. Hawa walioamini wameshashinda. Waliongojea kushindana na wewe watalala gizani. Wewe umeshatoboa. Wanaongojea wewe kesho pambane, watapambana na giza, watakuona wewe. Watapambana na kivuli, watakuona wewe. Maana umeshaondolewa kwenye mashindano, umeingizwa ndani ya Yesu. Umeondolewa kwenye magonjwa, umeingizwa kwenye uponyaji. Umeondolewa kwenye umaskini, umeingizwa kwenye utajiri wake. Umeondolewa kwenye laana, umeingizwa kwenye baraka zake. Na wapendaga wa Kenya, na watoliaga mfano wa Kenya. Wakenya wananifurahishaga wanapokwenda kwenye mbio za marathon au mbio zozote za Olimpiki duniani. Wakienda nchi yoyote ya Ulaya, Wakenya namba moja hawana sifa ya uzuri wa sura wakimbiaji wao. Hawaendi kukimbiza sura zao kwenye mbio zao. Hapana. Hawana shepu nzuri. Kwa hiyo hawapeleki shepu zao kuonekana kwenye television. Wanaenda wakiwa ndani yao wameshinda kabla hawajaenda kushindana. Ndicho kitu anachoondoka nacho. Wanapobeba bendera yao wanasema tunaenda Olimpiki. Wanaongea mbele ya viongozi wao wanasema tunaenda kule sio kushindana, tunaenda kuleta medali. Tunaenda kuleta medali ya dhahabu, medali ya silver, medali ya shaba, medali zote kubwa sisi ndio tunaenda leta. Kwa nini mnaenda leta? Kwa sababu tumeshashinda. Kule Ulaya wanajua tumeshinda. Amerika wanajua tumeshinda. Wanajua sisi hatushindani. Sisi ni washindi kwenye mbio. Kwa hiyo wanapoenda kwenye kuanza mbio hawajui kama wao wanaenda kushindana, wala hawasemi tunashindana. Wanajua hawa ni wasindikizaji. Hawa ni wasindikizaji, lakini sio washindi. Wakenya wanajua sio washindi. Kwa hiyo hata mbio zao wakianza mbio hawakimbii kama wanashindana, wanaenda kama wana relax.
Wengine wanakimbia wakiangalia nyuma, Mkenya yuko wapi? Mkenya angalia umetangulia jana, angalia umetangulia juzi. Yule korokoichi haangalii wewe una shepu, haangalii wewe una sura nzuri. Na hata vyombo vya TV haviangalii shepu yako, haviangalii sura yako, haviangalii jina lako. Wanaangalia mshindi yuko wapi? Kamera zote zinamwangalia yeye. Kwa hiyo unakuta yule Mkenya kamera zinamwangalia, na wale wanaoshindana hazihangaiki na wao. Sasa angalia raundi zinapoanza mbio, yule unayemdharau ana sura mbaya ndio anakuja nyuma yako kwa kurelax. Hana moyo wa kushindana, amerelax, maana anajua Bwana amemweka huru, yuko huru kweli kweli. Wewe unayeshindana na aliyeokoka unapoteza muda. Wewe unayeshindana na aliyezaliwa mara ya pili unapoteza muda. Wewe unayeshindana na aliyezaliwa na Mungu unapoteza muda, unapoteza wakati. Kilichozaliwa na Mungu huwezi shindana nacho. Mimi ni mpenzi wa riadha na wrestling. Michezo hii riadha, maana nikikimbia nakimbia mwenyewe, nikishindana na akoa mwenyewe. Sio football. Football wachezaji 11 uwanjani wanakimbiza lingozi limoja, alafu mnasema mmeshinda. Mmeshinda wapi wakati mko 10? Na tuingie uwanjani peke yangu, boxing ni mwewe mwenyewe, na mimi nimeingia uwanjani, ndani yangu ninaye Mwokozi. Siangalii babu yangu, siangalii ndugu yangu, siangalii nimetokea wapi. Ninaye yule aliye ndani yangu, ni mkuu kuliko aliyoko duniani. Yule aliye ndani yangu ameshanipa ushindi tayari. Yule aliye ndani yangu ameshanipa baraka tayari. Yule aliye ndani yangu ameshaniponya tayari. Yule aliye ndani yangu ameshaniinua tayari. Yule aliye ndani yangu amenichagua. Kepkoich. Kepkoich. Kepkoich is coming. Wanasema yule msichana hana umbo, hana sura, hana ne, lakini ndo anaendelea. Anamwacha Mrusi nyuma, taifa kubwa. Anamwacha Mwamerika nyuma. Mwamerika akiangalia anamuona kasichana kadogo. Hako. Hako. Kana relax, tena kana kimbia kaki smile. Na ndio maana Mkristo siku zote anacheka. Mkristo hana sura ya kukunjamana. Mtu aliyezaliwa mara ya pili hana moyo wa huzuni, moyo wake umejaa furaha, maana ni tunda la Roho, ni tunda lake. Anayo amani nyingi. Wale waliobarikiwa na Bwana wanayo amani nyingi, hawana mahali pa kuwahuzunisha, hawana mahali pa kujikwaa, hawana. Kuna mchezo niliona jamaa anakimbia mzungu. Anamwangalia jamaa mweusi. Na jamaa mweusi ana smile, anaenda kwa kurelax. Mzungu alipoona amepitwa akaona hata sababu ya kukimbia tena sina. Akatoka uwanjani. Na mimi naamini hakika katika jina la Yesu, wanaojaribu kushindana na wewe utawaona wanaondoka wenyewe tu. Wanaondoka mbele yako tu. Wanaachia njia tu. Wanakuachilia, wanakuondoka, wanakukimbia wenyewe. Hawatathubutu kubaki na wewe kesho. Hawatabaki na watoto wako tena. Yes. Kilichozaliwa na Mungu ushinda ulimwengu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Hallelujah. Washindi sema amen. Sema mimi ni mshindi. Kabla sijashindana. Hallelujah. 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 Kila kitu kilichozaliwa na Mungu ushinda ulimwengu. Mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu ushinda ulimwengu. Na huku anasema, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, kushinda kushindako ulimwengu. Sema amen, amen. Sema huku ndiko kushinda na kushindako. Huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Ipi hiyo? Imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Shangilie Yesu kwa makofi mazuri. Embu imagine. Embu imagine. Eti tunaambiwa sisi ni washindi na zaidi ya kushinda.
Yohana anaelezea washindi wanaoshinda ni wale waliomwamini. Washindi walioshinda ulimwengu. I say ulimwengu ni mkubwa. Ulimwengu una mambo. Wanasema usipofunzwa na wazazi utafundishwa na ulimwengu. Sisi hatufundishwi na ulimwengu, tumeushinda ulimwengu. Piga kelele sema tumeshaushinda ulimwengu na mambo yake. Wanaongojea wewe uaibike kesho watashangaa. Wanaongojea watoto wako waibike watashangaa. Waliongojea huyu mama na watoto wake waibike wanashangaa. Wanamaliza masomo, wanaenda kuolewa, wanaenda kuwa na watoto, wanasema ni mjane, nani anamsaidia? Kumbe alishashinda ulimwengu. Huku ndiko kushinda, kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu ushinda ulimwengu. Na mimi nimezaliwa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Sina haja ya kuita nyota yangu imetoka, imeibiwa Mwanza. Sina haja ya kukata kucha zangu zikaombewe. Sina haja ya kuchota udongo wa nyayo zangu zikaombewe. Nimeushinda ulimwengu. Sina haja nywele zangu zikaombewe. Nimeushinda ulimwengu. Sina haja ya nguo zangu zikaombewe. Nimeushinda ulimwengu. Sina haja ya kutafuta vitendea kazi vilivyoombewa. Nimeushinda ulimwengu. Sina haja. Huku ndiko kushinda. Mwambie mwenzako kushinda ndo huku. Kushinda ndio huku. Kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili. Sijamaliza ile Luka. Naomba niisome. Jamani, muda wangu umeenda au bado? Bado. Nimesimama bado dakika ngapi? Haleluya. Aliyemshinda aseme amen. Aliyeshinda na kusema kwa sauti kubwa amen. Biblia inasema hivi kwenye mstari wa 17, na wale 70 wakarudi kwa furaha. Mwambie mwenzako haitaondoka furaha tena. Biblia inasema wakisema, hebu sema nitasema kuanzia leo. Pepo wananitii kwa jina lako. Yesu akajibu akawaambia wale wanafunzi wake. Akawaambia nini? Na alimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Piga kelele sema ameanguka. Ongeza sauti ameanguka. Hawezi kuinuka tena. Piga kelele sema ameanguka. Kama umeme. Kama umeme. Huyo ametamkwa shetani kabisa kimaandiko, shetani bila kuficha. Haleluya. Yaani zamani kumtaja shetani ilikuwa sio rahisi, lakini Yesu anamtaja wazi. Alafu anasema nalimuona akianguka kama umeme. Hii ni ajabu sana. Mnajua jinsi ambavyo mvua ikinyesha alafu inapiga ile radi. Yaani ule mlipuko wa hamna, hayupo pale tena. Hayupo hapo juu. Ndivyo ilivyo leo. Hayupo juu ya maisha yako tena. Hayupo wa kuharibu tena. Hayupo wa kukuua tena. Hayupo wa kugusa watoto wako tena. Hakuna wa kugusa ndoa yako tena. Hakuna wa kugusa afya yako tena. Hakuna wa kugusa uchumi wako tena. Hakuna wa kuharibu tena. Hayuko juu yako. Hatarudi hapo juu. Hana hiyo nafasi. Ukitaka kujua hayupo hapo juu, soma mstari wa 19. Mstari wa 19. Anasema nini? Tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Sikiliza huo mstari unavyosema. Tazama nimewapa waliozaliwa mara ya pili. Waliozaliwa kwa roho. Waliozaliwa na mbegu isiyoharibika. Nimewapa. Sikiliza hiyo lugha.
Adam aliambiwa, tazama nimekupa matunda ya bustani, nimekupa matunda ya bustani, nimekupa matunda ya bustani. Leo Yesu hajatuletea matunda ya bustani, amegeuka. Anasema sasa tazama. Mlikuwa mnakula matunda ya bustani. Sasa nawapa kilicho bora kuliko kile cha Adamu. Adamu hakuwa na hichi. Adamu hakuwa na hii nguvu, hakuwa na hiyo mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Leo sisi, leo mimi na wewe tuliozaliwa na Mungu. Na ngoja niwaambie hivi, mimi sijaumbwa kwa mfano wa Mungu. Nimezaliwa na Mungu. Kilichozaliwa na Mungu kuushinda ulimwengu. Adam aliumbwa kwa mfano, hakumshinda adui. Mimi nimezaliwa, kwa hiyo nina ushindi na zaidi ya kushinda. Kumaanisha kwamba hata kesho hakuna mtu anaweza kapanga kitu kibaya. Hakuna atakayechimba shimo, hakuna atakayetega mtego akanikamata popote. Maana mtego umevunjika kwenye Zaburi 124. Mtego uliotengenezwa umeshavunjwa vunjwa. Lile kongo limeshavunjwa vunjwa. Hakuna tena fundi anayeweza tengeneza kama ameanguka kutoka juu. Hakuna. Hana uwezo. Hana uwezo. Anamalizia Yesu anasema wala hakuna chochote kitakachowadhuru. Piga makofi, sema hakuna. Sema hakuna. Ongeza sauti, hakuna. Kanisa, sema hakuna. Wenye uhai waseme hakuna. Mashujaa waseme hakuna. Washindi waseme hakuna. Piga kelele, sema hakuna chochote. Sasa lugha ya kusema hakuna chochote kitakachotudhuru, akawataja. Akawataja kwa sifa zao. Alizitaja sifa zao. Lakini alimtamka shetani katika eneo lake kama shetani. Alafu chini akamtaja katika sifa. Sifa yake ilikuwa ya kwanza, aliitwa kama nyoka. Na akaitwa na wale maajenti wake kama nge. Kama nge, yani manake majini. Sumu yao ikikugonga inaweza kukuparalyze. Nataka nikuambie hivi, hakuna atakayeumwa na nge hapa katika ulimwengu wa roho. Maana yake hakuna jini yoyote atakayepumbukiza sumu ukasikia kupooza mwili. Hakuna mchawi atakayetumia majini wakakugonga katika eneo lako la maisha ya kimwili ukasikia moyo unakosa uzima, unapata pressure. Hautapata pressure, hautapata high wala low, hautapata ugonjwa wa sukari. Hamna tena hiyo sumu, haipo hiyo sumu ya ugonjwa huo tena. Ameshawaweka chini ya nyayo, ni kuwakanyaga, ni kuwaharibu. Piga kelele, sema hiyo ni sawa. Hawana sumu tena. Alafu anamalizia Yesu, hakuna chochote kitakachowadhuru. Hakuna. Piga kifua, sema hamna wa taipu hiyo katika dunia hii wa kunigusa, wa kunidhuru, wa kuniharibia. Hapatatokea aina yoyote ya kiumbe cha rohoni au cha mwilini au aina yoyote ya vitu vyovyote vinavyotumika kichawi, vya kwenye hewa au vumbi au majani au aina yoyote ya milima au mabonde au bahari. Hakuna hicho kitu. Mimi ni mshindi. Pigia makofi Yesu. Haleluya. Mwenye haki aseme amen. Anamalizia pale, aliowaita, aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Huu ndio utukufu tulionao. Huu ndio heshima tulionayo. Sema amen, amen. Sema hii ndio heshima nilionayo. Nimetukuzwa. Sema nimetukuzwa. Wamewekwa chini yangu. Haleluya. Haleluya. Hii ni kusema watoto wako lazima watafanya vizuri kwenye maisha yao. Vizazi vyako vimebarikiwa. Hii ni kusema kazi ya mikono yako imebarikiwa. Hii ni kusema wachawi wote wameshakosa silaha za kukufuatilia. Hawana uwezo tena.
na enjoy injili hii, naifurahia hii injili, na na watu wanaonisikiliza kwenye television, haijalishi walikuwekea nini kwenye mwili, ukimwamini Yesu umezaliwa mara ya pili. Kuanzia leo kile kitanda cha magonjwa hutakiona tena, lile kaburi ulilofikiria utaliona hutaliona tena, yale mambo waliokusemea hutayaona tena, yale mabaya waliokupangia hutayaona tena kwa jina la Yesu, maana tangu sasa wewe ni kiumbe kipya. Roho Mtakatifu, asante kwa neno hili. Asante kwa kila aliyesikia na kwa mtazamaji wa Joy Gospel TV popote pale alipo Tanzania na nje ya Tanzania, na mtangazia ushindi aliyezaliwa mara ya pili kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Basi wewe unayenifuatilia kwenye television, Mungu akubariki na anakuombea neema ya kwamba ukakae katika ushindi huo wala usiteswe tena. Ukiweza kunifuatilia kwenye YouTube channel, nifuatilie, unipigie simu. Na wewe unapenda kusupport television hii kuendelea kurusha vipindi vyangu, basi kwa kila kitu unachoweza kukitoa kitafaa kwa ajili ya kazi hiyo. Namba zangu ziko chini ya screen hiyo, ukiweza kunipigia nitapokea wakati wote. Mungu akubariki. Unaweza pia ukanifuatilia kwenye YouTube channel Beiti Abraham, iko chenye runinga yako hapo chini, Beiti Abraham. Mungu akubariki. Hapa ni nyumba ya Abraham Arusha, tunawakaribisha wenyeji wa Arusha pia, karibuni nyumba ya Abraham Tanzania, sehemu ya Kisongo. Bwana awabariki. Tusimame tufunge kwa maombi. Roho wa Mungu, asante kwa ajili ya neno hili. Ninatangaza hata mtu yule aliyenisikia amefanikiwa kutoka pale kwenye taabu. Roho wako ndiye aliyetushika, hakuna wa kututesa tena. Katika jina la Yesu nimetangaza baraka za Mungu Abraham, Isaka na Yakobo ziende nasi. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki. Tumemaliza labda